Ramadan kwetu ni zawadi katulete ya karima. Ramadan kwetu ni zawadi tumepewa isilama. Ramadan kwetu ni zawadi katulete kukithirisha nyumbani misikitini na twende kwenda fundishwa ya dini yetu makini. Makumi tumeletewa matatu kitisha aondoka po mgeni watu wajisahaulisha kuyamfata ya sheitani tukae kufikiria manani anachukia Ramadan
أهل القرآن. يا ربي